magina la ko tiapi kayena le mongwan na dem mena te na badi ba ye wo na le mu di na re yo le ganda nanga na mu kayena na sa jomba ishibu le ganda te ne bo dibiti le nyola la shalai te ne bo senatai na dole na ne baba lanka ni dolen te ne bo ho joho wendo moro nye ilipia wargo laka ya rikwaba wakin karibu ya lamarei karibu ya namuruwa na ajwa mea kama jenatengai wana na wala mwana lala dokoya wajeke baidaba wajwa lala lai nei tiabula lalindo ongo na nama miet amelo shangu shangu ato yungolo nyata adu wala wapo ongo rotogi na irugurugo na wajeke ya rasiara na mbaragi ya loo show na ajwa rigi miya rasiara na mbaragi Enge nasa rasa buta kituwa lupoi na jine nyeluhuni. Ayo. Enyore wa jene kwa langa tokoya. Nitu rizi yote jokina jini wa kuhonga sume ita. Mana kala tu malorika. Haya. Hina kala ikulu. Ayo. Kaya na inga nikuni wa tikita. Nora kami nyata wa makawa kama sume ita. Na tu malorika zate kenya. Wajie isi ya raina. Hilo ina wanu. Waya ngala sila nando wangi segetek. Amo ya kibu wangu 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 segetek. Nani melori kala kabana. Haya. Ayo si wangu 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 wanedwa. Anedwa wangu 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 segetek. Eti ina li punuwa na mga ibu nila nika imo duwo. Na wangu wangu shok. Na la abu molori ka. Wangu shaka wangu wangu yu isi ara ina. Kenya na la washa ina. Haya, arena na, wala na uni, nito kiniye wala kijangi kwa na anunga na ibali, nito kiniye wala na anu alang, ato na asa nipa kaitele kwa tibili kwa rara ogi, ilmulu wala ni ikane na wesho ni wadika na lo, sida alaka ike.